tuchangiwe pesa ya kufungua studio na kununua vyombo. Tuliita wanasiasa wote wa Embu County na ili wakuje watusaidie. Anjabu ni kwamba hii harabi yetu ilipandilika na ikawa ni kama mkutano ya kisiasa na iku ya siasa. Wakati tulianzia, tulienda kwa Senator Kivuti na tukamwambia tuko na shida ya mambo fulani fulani. Aliweza kutusaidia na pesa ya kukondisha tent, akatusaidia na pesa ya magari ya kusunguka kwa advertisement, akatusaidia na vyombo zile zote zilikuwa zinatumika pale. Na kwa sababu hii tukamfanya kuwa ndiye chief guest katika harabe yetu. Watu walianza kuingia, wageni wakaingia. Mtu anaitwa Kidhenji Kerago mheshimiwa na tunamheshimu. Alifika masaa kitu saa 9 mchana. Akakuja tukacheza ngoma, tukakatika vizuri, tukavurahia, akakatika, alafu akatuachia 50,000. I want to thank Kidhenji Kerago very much as a group. Tuna appreciate vile alitusaidia. Mheshimiwa Kemaro alikunja akakatika muziki vizuri sana. Na tukavurahia tukakatika na yeye. Akatusaidia na 10,000. Sasa shinda ilitokea hapa. Wakati mheshimiwa Lenny Kivuti aliwaziri, alifika akashangiliwa, watu wakavurahia vizuri, akakatika muziki, watu wakamfurahia, alafu akaketi chini. Wakati wageni walikuwa wanaingia, kila mgeni alikuwa anatupigia simu na ili tuweze kumulaki. Wote walitupigia na tukawalaki vizuri. Seneta akafika, wengine wakafika pia. Wakati mheshimiwa Mbarire alifika, tulishangaa na tulistuka kumuona gavura. Watu wakiwa wameinua banners, wanasema sisi revo governor. Na mkutano wetu haikuwa ya kisiasa.